Nishi demwa faka na mshirangate. Por favor, Juananga. Sai Studio.
ni ramdati umwana mana unumana atawa mnyaho mwana aloni aloni ramdati umwana kweni sofi umwana mwenye manishi mwana aloni aloni naragati umwana mana unumana atawa mnyaho mwana aloni aloni ramdati umwana mana unumana atawa mnyaho mwana aloni aloni ramdati umwana limbe Mana wajituliza wanalimbe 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 yo wanalimbe yo wanalimbe yo Zaina mana Abu Azali Toira Unta Abu Bakari Amita Tibana Zaina Ali Mama,